Unisilie tema sora kijinga. Wewe unampeleka Kigoma. Ii. Wewe nini wewe? Mbona sikisikia kilele kile mondoka toka kule unazungumza simba nini? Nani amekukosea? Ah, usiniambie kwamba nani akanikosea. Mimi naongea vitu vya ukweli kabisa. Sawa. Sasa vya kweli vitu gani hivi unavyozungumza vya kweli sio vizungumza? Ndio tulia sasa unisikilize. Yeah. Suma nita hapa mimi niko napita naenda zangu. Aha. Ifu gwegwe. Arukwambia kwamba yule Diamond ni mtoto wa Kigoma ni nani? Ha? Songwa. Wewe chizi nini? Nini unaniambia? Sasa Diamond ni mtoto wapi yule? Wapi yule? Yule yule kwao Bukoba kule wanadi mama ndizi. Yaani katika matazezi wa tazezi. Diamond ni mtoto wa Kigoma unasema mtoto wa Bukoba? Wewe usiniambie mtoto wa Kigoma yule. Mtoto wa Ujiji Diamond Platinum baby. Unazungumza mtoto wa Bukoba? Mtoto wa Ujiji yule. Yule mtoto wa Ujiji. Mimi namjua. Hey, paka Z. Wewe subiri, subiri. Ushasikiaga ile nyimbo ya Diamond? Aje kutaja Kigoma Diamond Platinum. Sasa sasa jipendekeza yule, yeye anajipendekeza kuja kujikuja Kigoma. Yaani Wewe unajua timu yako ni ipi? Wewe unaleta fujo sababu timu yako naijua wewe. Mimi timu Kiba. Timu Kiba hapa timu Kiba. Na mimi timu Mondi. Kwanza unadisikia wewe? Yule mtoto amechukua treni nzima anaenda nayo kule. Kesho mwambie hivi. Pindi atakaponiona mimi, atakaponiona popote pale. Gani atakaponiona? Akimbia kabisa, yani akimbia aende pale. Sasa fujo wako toka bwana. Vipi, bora kelele kwa nyumba yangu, shida nini? Sio unaweza kuza uchizi hapa kikuona kikuona ikona nini? Bwana usiniambie mimi nasema uchizi tu. Uchizi tu. Usiniambie mimi nasema unapiga piga kelele unaenda kwa sababu. Wewe unataka kufanya nini? Yuni utafanya nini? Uni nichukue mimi chizi. Sasa wewe unataka nini wewe? Ndahamisha nyumba hii wangu. Wewe unaenda kuhamisha nyumba wewe chizi. Mama. Hebu toka zako huko. Sukuma. Wewe unataka kufanya nini? Wewe. Na sukuma mimi wasitishie unajua. Nimeihepa hiyo. Sana. Kesi umeingilia wewe. Umesababisha wewe, unasababisha mimi sasa. Ah, la. Umehepa sio? Mimi nimehepa. Shefu mkubwa. Unaona sasa?